Naam, bado tuko katika sakata sakata la kutafuta mashabiki wa timu ya Inamba Murugamba ili waweze kuongelea kati ya mchuano wa Burundi pamoja na Tanzania. Tuko na mshabiki mkubwa ambaye ni Asman McAllister. Asman McAllister, mechi ya Burundi na Tanzania Jumatano. Mechi hii unaiona vipi? Sema inshallah kwanza. Inshallah. Aliyenayo tufikisha kwa hiyo mechi ni Mungu. Inshallah. Unajua kitu kimoja, nikikaa kama waandishi wa habari, kuna ujumbe ushatumiwa kutoka Tanzania, wanatumikisha neno fieka Burundi tusonge mbele. Yani fieka wanaona kama ni kupita tu. Yani wana Burundi kama ni ujumbe. Kuna mshabiki ule wao mkubwa kasema na jigamba, lakini kwa kujitia kama wao ubingwa, lakini na mimi nawaambia na narudi ndani, huu ujumbe nataka ni utume. Najua TV zote na Watanzania wote mahali wapo wasikie, sisi tunatumikisha ujumbe ya kusema ponda Tanzania, tuzidi kupeperusha bendera yetu. Narudia ndani, ponda Tanzania ili bendera yetu izidi kupaa. Tanzania ni timu tunaona kwamba ni ina wachezaji, ina wachezaji lakokuwa ina mchezaji mkubwa ambaye ni Bwana Ali Samata. Huu mchezaji unaona kwamba ataweza kuisumbua sana ngome yetu ya timu ya Inamba Murugamba. Samata sio Messi, sio Cristiano. Samata Tanzania ndio namjua. Na Belgium ni kama sisi pako wa Beraino, wa Abdurazake, wa Cedric Amisi, wa Shasiru, wa Piero, wa Mavugo, wa nani, kila mtu wa Gael, kila mtu inchi anayochezea anajulikana. Samata anajulikana Belgium na Tanzania. Samata julikani duniani nzima. Lakini Beraino kwa ligi ya Uingereza anajulikana kwa sababu anajua Beraino Saidi amecheza katika West Bromwich. Ukicheza mligi ya Uingereza unajulikana. Sasa huyo Mtanzania akasema kama shujaa, kama yeye tunaenda kufieka Burundi. Ajue mimi nimeongea katika interview katika channel kubwa ya dunia nzima, Canal Plus. Yajulikani. Manake utukokea washabiki tunajulikana na chena mwambia akuje hapa. Atashindwa kutoka hapa. Sana kuja na safari ya gari. Ajue kama atashindwa kutoka hapa. Kwa sababu sisi huyu uwanja ni pointi sisi. Hatufungwagi bali tunafungaga. Sasa ujumbe narudia tena kusema tunawaponda wa Tanzania ili tuzidi kupeperusha bendera yetu. Tutegemee kwamba nyie mashabiki wa timu ya Inamba Murugamba mtaweza kujielekeza Tanzania kuisupport timu ya Inamba Murugamba. Unajua kitu kimoja, kulikuwa ugumu mdogo wa kufika Misri. Lakini wajua Tanzania wako kule, kuna wanafanya business nyingi. Lakini patatoka washabiki wengi, wajua ile Taifa Star ile uwanja wao ule, kipande kimoja 50% itakuwa ni washabiki wetu. Wenyewe si wanajua kama wanakuja kufyeka, lakini sisi tunawaponda kwa sababu neno si tumikishi maneno, si tunatumikisha ni wino. Tunaenda kuwaponda, tunawapondea hapa bao mbili. Na kama sio bao mbili, tumikishi maneno kwa sababu unaanza kwanza kujianda na Mungu anafanya nini, anakuandalia safari yako. Tunapondea hapa, alafu bendera hii tunaenda kupeperisha Tanzania. Miki vyangu naweza kusema kama mechi ni ngumu kutokana na wana mwalimu wao ni Mrundi ambaye ni Etienne, anawajua wachezaji wengi wa Burundi kisa wanavyocheza. Uone kama hii inaweza kuleta shida kwenye timu ya Inamba Murugamba. Anajua yeye anacheza Tanzania tu, hajua wengine wote. Wale wanajua miaka iliyopita, sio wachezaji. Yana anajua kama ni wachezaji wa Burundi, lakini hajui evolution washakuwa nayo. Anajua wale wanamjua Jonathan tu, lakini wengine wote hawajui miaka kadhaa washa wanacheza huko juu. Etienne ni kocha tunampenda, ni Mrundi na kazi yake anazidi kuipaisha, kupeperusha bendera. Lakini ajue mwisho wake ni pale pale Tanzania tukirudilia yeko. Chenaomba wa Tanzania wasimfukuzi, bali wazidi kumwongeza mkataba kwa sababu wanaimpa kwa hii muda mchache. Lakini ni kocha anajua na tunamheshimu, wasimfukuzi kwa hii mechi tu, lakini wamwongezee mkataba. Bali hii mechi tukirudi kule
anabakilia katika Azam na Taifa Stars, lakini sisi tunaenda tunasonga mbele kwa sababu Tanzania sio timu sisi ya kutu, kwa sababu wa Tanzania wako maneno, sisi tunatumikisha ni wino tu. Sisi tunaenda kuandikisha wino kuanzia Jumatano alafu tuelekee tarehe 30 Septemba Tanzania kwa kuikandamiza, kwa kuiponda. Na nawaambia Watanzania wote fasi mahali wote watajua sisi kama Warundi kwa Isa tumeshimama imara aje na tunaelekea wapi. Wakuje na watajua kama sisi tuko na kazi gani, lakini tuko imara kwa kuangojea, na kazi yetu wajue kama haishi hapo, inaishia huko mbele katika kikombe cha World Cup. Asante sana. Na mwe nashukuru wakuje, kwanza wamekawia. Madi maneno haisha kuwa mengi, ujumbe mwingi, lakini tunataka wakuje na mchoko, na mchoko utawashinda kutoka hapo. Hii ni stadium inaitwa Inwari. Stadium ya mashujaa. Wakitaka kujua mashujaa, Inwari ni nini? Ni mashujaa. Mashujaa ni nini? Hakuna kidudu cha kwanza kinashinda laya. Bahari. Bye bye.